Karibu katika huduma ya kanda ya ulimwenguni kote ya ndugu William Marion Branham, mchungaji wa Mungu kwa mataifa yote. Habari za asubuhi. Leo ni tarehe 7 Oktoba mwaka wa 2023. Tena wiki hii. Barua hii inatumwa moja kwa moja kutoka kwa ndugu Joseph Branham huko katika maskani ya Branham. Pata arifa moja kwa moja kila wiki kwa simu yako kupitia programu ya kutuma ujumbe ya WhatsApp. Jisajili kwa ajili ya arifa yako ya WhatsApp kwenye www.branham.org/apps. Hii hapa sasa barua ya tayo wanakusanyika pamoja kutoka kwa ndugu Joseph Branham. Wapendwa kundi la nabii wa Mungu, tuombe. Baba wa mbinguni, jinsi tunavyoshukuru kwa ajili ya wakati mwingine wa kukusanyika pamoja kutoka kote ulimwenguni upande huu wa umilele, kuwa katika nia moja na umoja pamoja nawe, tukisikia sauti yako ikituzungumzia, tunatarajia kwa mara nyingine tena kuuishwa upya kwa nguvu kuja kutoka kwako, zipate kututia moyo na nguvu kwa ajili ya safari iliyoko mbele. Tunakusanyika pamoja ili kuipokea maana iliyotolewa kwa ajili yetu, ile maana ya kiroho uliyoihifadhi ili itupe nguvu kwa ajili ya safari. Ndilo jambo pekee linaloweza kutuhifadhi katika siku zijazo. Ulituambia kabla hujaliweka kanisa lako katika utaratibu, itabidi utukusanye pamoja, mahali pamoja na kwa nia moja. Ndipo ungemtuma Roho wako Mtakatifu kwetu kwa ajili ya uongozi. Si baraza fulani la ekumeni, si kundi fulani la watu, bali Roho wako Mtakatifu atuzungumzie mdomo kwa sikio. Wewe ulinena kupitia malaika wako na kutuambia, nina watakeni mkae na mchungaji wenu na mdumu na mafundisho ambayo yamefundishwa hapa. Dumuni na neno hili, msiliache. Dumuni moja kwa moja na neno hata iweje. Dumuni na neno hilo. Baba, tunalitii neno lako, nasi tunakaa na mchungaji wetu. Ni sauti ya Mungu kwa ajili ya siku hii tu, ndiye anenaye neno lako lilo safi ambalo limethibitishwa na kudhihirishwa kwa ajili ya siku yetu. Ulituambia kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu, kwamba tungekuwa na mambo mawili ya kutuongoza, na ulimwengu wote uliosalia ungekuwa na mambo mawili. Mambo yao mawili walikuwa wahubiri wawili. Lakini kwa ajili ya kanisa lako la kiroho, bibi harusi wako mteule aliyechaguliwa tangu zamani, mambo yetu mawili yangekuwa ni wewe kudhihirishwa katika mwili wa kibinadamu kutuongoza kwa nguzo ya moto. Acha upepo uvume vikali, acha tufani itikise, tuko salama milele. Tunapumzika papo hapo kwenye neno lako. Wakati umefika, kule kutoka kwa kiroho kumewasili. Tunatembea na kuzungumza nawe kila siku, tukisikia sauti yako. Tuko katika ushirika wa daima na wewe. Tunataka kuwa mikono yako, macho yako, ulimi wako. Wewe ni mzabibu, sisi ni matawi yako. Tutie nguvu Baba, ili tuzae matunda yako. Nia yetu pekee ni kuwa na maisha yanayostahili injili yako. Jiakisi mwenyewe kupitia sisi Baba, ili kuendeleza kazi yako na kutimiza neno lako lililoahidiwa. Nia yetu ni kuwa wajumbe wako wa siku hii, ili kuitimiza haki yote. Tunataka kukusikia wewe ukituambia. Ombi langu ni kwamba kwa wale walioko kwenye redio ama kwenye maeneo ya kanda na wale waliopo hapa, Mungu wa neema yote wa mbinguni na atuangazie sisi sote Roho wake Mtakatifu, kusudi sisi tangu usiku huu kuendelea tunaweza kuishi maisha ambayo Mungu angesema
Nimependezwa, ingieni katika furaha za milele ambazo zimewekwa tayari kwa ajili yenu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu wa mbinguni na atume baraka zake juu yenu nyote. Utukufu au ni sisi Baba, bibi harusi wako katika maeneo ya kanda. Hakika wewe unatutumia baraka zako na kutufunulia neno lako, ukituambia kwa kila ujumbe tunaousikia, wewe umependezwa, sisi ni bibi harusi wako. Ikiwa ungependa kumsikia mchungaji wetu, mchungaji wa Mungu kwa ulimwengu mzima, ambaye yeye alimtuma kumwita atoke na kumwongoza bibi harusi wake, njoo uungane nasi Jumapili saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, kumsikia yeye akinena maneno ya uzima wa milele anapotuletea ujumbe kutoka kwa Mungu. Je, maisha yako yanaistahili injili? 63-0630A Ndugu Joseph Branham. Tangazo maalum. Bwana kipenda, Jumapili ijayo usiku tarehe 15 Oktoba tutakuwa na ibada ya ushirika ya nyumbani na kutawadhana miguu. Hii inahitimisha barua kutoka maskani ya Branham kwa wale walio katika maeneo ya ulimwengu wenye mtandao duni, lakini bado wanataka kumsikia nabii kwa lugha yao wenyewe kwenye simu zao. Tunalo suluhisho. Lugha 12 hadi 55 zinapatikana kila Jumamosi asubuhi kwa ajili ya mahubiri ya kila Jumapili kwenye maskani ya Branham kupitia grupu la WhatsApp liitwalo Nenda Ukawaambie Wengine. Ili kujiunga kwenye grupu hilo, wasiliana na ndugu David Erickson kwenye WhatsApp. Tuma ujumbe tu alama kujumulisha 15025990200 na uombe kujiunga na group. Kutoka Jeffersonville, Indiana, Mungu akubariki na shalom. Thank you.